Kwa majina mimi naitwa Dishon Ameyo kutoka Vihiga County. Nikiwa mmoja wa wakulima ambao wanashughulika na mradi wa sukuma vuta. Siku ya leo ningependelea kuongea juu ya mdudu mharibifu ambaye huitwa mabuu ama kwa Kiingereza stem borer. Kwanza nielezee kwa ufupi kwamba historia ya huu mdudu ni hivi. Mwanzoni yeye huwa kipepeo vile mnavyomuona hivi, na mara nyingi hupenda kutembea usiku usiku. Kipepeo huyu hutaga mayai, na mayai yake hata vile mnavyoangalia hii mahindi inaweza onekana hapa. Hiyo mayai huchukua siku saba kutakiga kuwa sasa mdudu ambayo huitwa lava. Katika kiwango hicho cha lava, huo mdudu ni mharibifu zaidi. Hapa mabuu sasa ako kwa lava stage, na hiyo stage ndiyo stage mbaya zaidi. Unapoona kwa hii picha anatembea akitoboa toboa hiyo matawi ya mahindi. Baadaye ataingia kutoboa shina, na hapo ndipo atakapotoboa hiyo shina la mahindi. Kwa Kiingereza wanasema lodging, ama Kiswahili mimi nisema kwamba hiyo sehemu huoza, na inapooza nguvu ya mahindi kutoa chakula kutoka chini kwa mchanga kucha juu huwa imepotea. Na hapo upepo mkali inapoingia tu mahindi inaweza anguka. Ndipo maana nilimwambia kwamba at this stage huu mdudu ni hatari zaidi, na kusababisha 30% ya mavuno ambayo mkulima angepata, 30% loss of what the farmer could have got. Baada ya huu mabuu kuingia kwa hiyo mahindi, yeye hutaga mayai, na hayo mayai hutakiga kwa huu mdudu kuwa larval stage. Sababu ni kwamba yeye huwa ametaga mayai karibu na mahali ambapo atapata chakula yake, na hapo mayai inapotakiga inapata huu mdudu sasa, huyu tunaita larval. Naye sasa upenya akitoboa toboa mahindi, matawi ya mahindi, paka anapotoboa shina. Sasa hapa ndipo mahali ambapo katika ile harakati ya kumnaza huu mdudu asitage mayai kwa mahindi, watafiti wa USIPE kupitia huu mradi wa sukuma vuta wamegundua kwamba ukipanda desmodium katikati ya mahindi iko na uwezo wa kutoa harufu mbaya inayosukuma huu mabuu kutoka kwa mahindi hadi kwa nepia. Nayo nepia iko na uwezo wa kutoa maji ya gami ambayo hunaza huu mdudu asitembee, na hapo yeye hufa. Hiyo inamaanisha kwamba nepia itakuwa imekatisha historia ya kuendeleza kwa huu mabuu kutaga mayai pia, ili uharibifu kama huu uendelee. Baada ya huu mdudu mharibifu kuwa katika hii harakati ya larval stage, ye utobatoboa shina la kwa matawi ya mahindi, hukula mahindi, na hapo ndio huwa mharibifu zaidi. Huendeleza kazi yake hata kupenya hadi kwa paka kwa shina la mahindi lenyewe, ambapo hapo ndio uharibifu utaendelea zaidi, hivi kwamba yeye utoboa shina la mahindi na mahindi huoza. Kwa mfano katika hii mahindi ambayo niko nayo hapa, huu mdudu vile mnavyoona katika hili shina la mahindi, yeye ametoboa toboa hapa na hapa ili kupata nafasi ya kuingia ndani. Ukiangalia vizuri hiyo mahindi utaona kwamba hapa mahali pameoza, na nikiangalia vizuri kabisa naweza ona ya kwamba yeye mwenyewe mdudu ndiyo huyu ndani. Na hapa mahali pameoza, hapa chini pameoza, hapa
ni kuonyesha kwamba hii mmea haina uwezo wowote wa kutoa madini yoyote huku chini kuta huku juu, na hivi kwamba hii mahindi haitakuwa na uwezo wa kuweka mtoto yoyote ambaye anaitwa mahindi. Katika harakati hii yeye ni mharibifu kiasi ya kwamba upepo ukinapo hata vuma hata kidogo, mahindi utavunjika na yanguke chini. Ninapojaribu kulinganisha ama tukiona uharibifu ambao umetendeka kwa hii mahindi ni kwamba haina uwezo wa kuendelea kukua, na nikitofautisha na mahindi ambayo isazingirwa katokando na nepia, katikati nimepata desmodium na nilipata kwa siku moja, mnaona utofauti ulioko. Hii mahindi iko kimo ya futi mbili, ambapo hii mahindi nayo iko na uwezo sasa wa kuanza kuweka hata mtoto. Kwa hivyo lengo kubwa ambalo nataka lizingatiwe wakati tunapo jaribu kunaza huu mabuu ni kwamba lazima nepia isunguke shamba hilo la mahindi, ndani desmodium iweko ili itoe harufu ya kusukuma huo mabuu kutoka kwa mahindi hadi kwa nepia, na nepia nayo iko na uwezo wa kutoa ile maji yake ya gambi, itamnaza huu mdudu na kusimamisha historia yake ya kuendeleza uharibifu kama huu.